mimi kwa jina naitwa Arsenio Afonso Kabaterene. Ni mwenyekiti wa chama cha msingi Karongo iliyoko kata ya Rwabwele wilaya ya Kyerwa, na KTCU mimi mwenyekiti wa bodi ya KTCU. Kwa hivyo hapa mimi nimefika kwa malengo mawili. Kwanza kuangalia maendeleo yenu, basi nichukue fursa hii kuwapongeza kwa maendeleo yenu mazuri. Hii inaonyesha mna uchungu na chama chenu na mna imani na chama chenu, hivyo mmefika kupanga mikakati ya chama chenu. Lakini vile vile nichukue fursa hii kuwapongeza kwamba naona nyuso za kina mama. Akina mama oye! Oye! Bado Bugara tunawatambua akina mama, wana mashamba, ni wanachama na wana haki sawa na wanaume. Si ndio? Basi nipongezeni kwa makofi. Hii inatupa moyo kwamba mnatambua akina mama, kwamba nao na wana haki sawa. Na najua mmegombea. Akina mama mmegombea? Tafarijika kama mtakuwa viongozi mkachangia na vya baba, ili tusaidiane kuliendesha kumi la maendeleo ya Bugara. Sasa mimi hapa tuna ujumbe wa aina mbili. Huko ujumbe unaoambatana na afisa ushirika wa wilaya ya Kyerwa ambao utasaidia na utasimamia mkutano huu mpaka kufikia zoezi la uchaguzi. Lakini mimi kama mwenyekiti wa KTCU nimekuja na wajumbe wa bima ya afya ya taifa ambao serikali imeamua kuangalia ukulima wake kupitia chama cha msingi Bugara. Wanatoa elimu hiyo kwenye swala atauliza, serikali inapokea mchango mkubwa na nyinyi mnaongezea kidogo ili muweze kutibiwa kama waheshimiwa. Zamani mfuko huu ulikuwa ukiwatambua wafanyakazi wote, baadaye wakaongezea wabunge, baadaye wakaongezea madiwani. Sasa hivi serikali imeamua kuwatafuta wakulima hawa kupitia chama hiki. Bima hii thamani yake ni 984,000. Serikali imekuwekea 997,000 au 6,000 kitu kwa kutambua kupitia chama cha msingi. Maanake ukijaziwa fomu karani akakuwekea namba yako ya wanachama, akasikitia kwamba wewe unauza hapa kahawa, akatuletea hiyo kadi fomu na hela hiyo, ndio unaweza ukapata kadi hii. Bahati nzuri katika chama kikuu cha KDCU, katika utekelezaji mwaka jana tumeweza kupata wanachama zaidi ya karibia 400 ambao wameshaanza kutumia zile kadi za bima ya afya. Nadhani Bugara kuna wachache, si ndio? Bima ya afya kama alivyosema mwenyekiti wa KDCU ni kwamba ilikuwa inafanya kazi kwa wafanyakazi tu wa serikali kabla, lakini imeenda inapanuka, imeenda hadi kwa watu binafsi. Sasa tulipoanzisha fao la bima ya afya kwa watu binafsi, kwa sababu gharama imeonekana ni kubwa, kifurushi cha chini kabisa ni 1,92,000 kwa mtu, na cha juu kinafika shilingi 984,000. Sasa kwa wale wafanyabiashara, wao wanachukua, sio kwamba mnaona ni nyingi. Kuna watu wanakuja ofisini wanachukua hizo bima za afya za 984,000. Mtu huyu mmoja anatibiwa mwaka mzima. Wafanyakazi wanakatwa kila mwezi kwenye mshahara, anachangia kila mfanyakazi anachangia 6% ya mshahara. Sasa hii ninayoiongelea, unaweza ukatibiwa hadi Bugando ni mbili na hizi hospitali za binafsi, kwa maana kwamba kutoka hapo ukienda Wambaizi unapata huduma, ukienda mjini pale sui kuna Baba Michael, sui kuna Nyakanga, ukienda popote hapo ukichenja hapo ukaenda Isingiro
unapata huduma kwa kadi hiyo. Kwa hiyo hiyo ni kadi ninayoiongelea leo. Kwa sababu mkulima anakuwa na pesa kipindi kifupi tu, si ndio? Msimu unapoisha hali inakuwa sio yenyewe tena, si ndio? Ukishauza kahawa unakuwa tajiri. Lakini baada ya miezi mitatu au miwili inategemea, lakini hatusemi kila mtu anamaliza, lakini wengi wetu pesa zinaisha kwa kipindi kifupi. Sasa ugonjwa huwezi kujua lini utakuja kuugua, na ugonjwa huu unapenda kunyemelea kipindi ambacho hali imekuwa ngumu, ndo unaibuka. Sasa unapoibuka ugonjwa, maana yake hata ule uzalishaji wako utakuwa umeingiliwa. Kwa hiyo hatutarajii kwamba wewe unaumwa utaweza kuzalisha kama tunavyotarajia. Kwa hiyo sasa hii bima ya afya imesema kwa wafanyakazi tunachangia kila mwezi, lakini sasa nyie kwa sababu wakulima mnapata kwa msimu, ndio maana mmewekewa utaratibu wenu pekee. Lakini kwa kupitia vyama vya msimu, huwezi ukaja moja kwa moja. Ukija moja kwa moja ndio unakata zile nilizowaambia, zinaanzia 92,000 mpaka 984,000. Ile ndo ya watu wanayekuja moja moja. Nyie mnaokuja kama ushirika, imerekebishwa, imewekwa bei ambayo mnaweza kuimudu. Mmewekewa shilingi 76,800.